Naye rafiki yangu Uhuru akakuja akasukuma, lakini akaongeza madeni mingi. Ikafika ikafika sasa 2 trillion. Sasa mimi ndio nimefika hapo kwa 2 trillion kwa hii budget, nataka kusukuma kutoka 2 trillion mpaka 2.8 trillion kwa hii mwaka. Kwa sababu vile Mwai Kibaki alifanya, aligundua ya kwamba inchi hayawezi kuiendesha kwa kutafuta madeni na kukopa madeni. Inchi unaiendesha kwa kupanga vile ushuru itapatikana. That is where we are, and that is the difference. So, tafadhali, munipatia nafasi kidogo, nipange hii kitu. And I know what to do. Vile nakubaliana na nyinyi, watu wa Azimio sio wazimu. Lakini watu wa Kenya Kwanza sio wazimu pia. Hakuna mtu wazimu hapa. Kila mtu anapanga vile anajua. So, ndugu zangu, mimi niko tayari kabisa kukubaliana na bwana former prime minister na watu ya Azimio. Tuache fujo, tuache matata, tuungane kwa yale mambo yanapeleka Kenya mbele. Munikosoe, mimi naamini in an accountable government. I believe in an accountable government. I have no problem with being held to account. I have no issue with criticism, and because it adds value to my decision making. That is why hata hawa mawaziri wangu, nimesema hawa mawaziri sasa wawe wanaenda bunge kujibu maswali, kwa sababu we want to be held to account. So mimi sina maneno. Hata nimesema wacha tutengeneze kiti kubwa ya mtu ya upinzani kule bunge, na tupatie pesa ya serikali na mambo ya asukume kabisa serikali, akosoe, afanye nini, lakini tuwache kuharibu mali ya wananchi barabarani, tuwache fujo, tuwache maandamano. Kwa nimekosa? Si Kenya inataka ipangwe namna hiyo? Kwa hivyo bwana prime minister, mimi nakuheshimu, wewe ni mzee wetu. Tutashirikiana pamoja na tutaenda mbele pamoja. So, tuko pamoja kabisa. I have no issue, na tutaendelea pamoja. Kwa hivyo, ndugu zangu, watu wa Nyandarua, naamini ya kwamba hii mazishi ya huyu mama wetu Elosi Mukami Kimathi ametupatia nafasi ya kusema ukweli. Tunamshukuru huyu mama. Hata kwa safari yake ya mwisho ametupatia taifa la Kenya. Vile alipigania uhuru wakati ule, leo katika safari hii yake ya mwisho pia imekuwa nafasi mzuri ya kuambiana ukweli ndio Kenya iweze kwenda mbele. Mimi nawashukuru sana.